Asante sana. Uasin Gishu na Nandi, oye! Oye! Your Excellency, niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, watu wa Nandi na Uasin Gishu kwa serikali ya handshake waliteseka sana. Project zao zilisimama zote. Kazi watu wakasimamishwa. Your Excellency, kwa hii mwaka na hiyo mwaka ingine, project za serikali ziletwe Nandi na Uasin Gishu ndio watu waijue wako ndani ya serikali. Ya pili, Your Excellency, ulitupatia jukumu tukatengeneza team ya kwenda kutengeneza maneno ya bipartisan kule bungeni. Yule mzee amesimama amepinga tena. Umejaribu kila kitu, lakini jamaa bado amesema Jumanne yako kwa maandamano. Kenya wanataka kujua Jumanne ni nani commander in chief of the Republic of Kenya, Kenya hii. Kwa sababu wewe ndio walipatia jukumu ya amani. Jumanne hatutaki kuona maandamano. Yule mzee akitokea hata yeye hayuko juu ya sheria. Akamatwe afungwe, wakiandamana waandamane mahali wataandamana na kwenda huko. Wananchi wamechoka na mzee kila siku anasumbua. Mara anasema anataka hii. Bei ya chakula ikipungua anageuka anataka sava. Sava akiambiwa aende uangalie website anageuka na complain tena. Sisi tumechoka. Hata kwa serikali, Your Excellency, kama Nyanza umewapatia kazi mingi sana. Umepatia Ogola CDF hata wakati alikuwa raha kugeuza maneno kule Bomas. Umepatia CAS watatu. Umepatia PS kutoka kule Nyanza. Lakini bado mzee anasema Jumanne anaenda maandamano. Your Excellency, wewe ndio commander in chief of the Republic of Kenya. Tokea na mzee asijaribu kutokea Jumanne. Hiyo iwe yake ya mwisho. Asijaribu kukuja. Mmekubali namna hiyo? Mmekubali mzee aende? Mzee afanye nini? Mzee afanye nini? Mzee afanye nini? Ni nani rais wa Kenya? Asanteni sana. Asante sana, Excellency. Hao wenye nchi wako wanakupenda, wameniambia